Aquí nyama inaenda. Oh. Tutumia ile nyingine siko sawa. Tuambie ma boys wa connect ile. Hoho, karagote, ginger, garlic, carrot, and dania. Yellow, red. Yellow, red, green. Nyanya. Nyanya, umetisha. Kuku, mayai. Naya nakuja nani huyo tu? Kitungu. Hivi kuna foil ile ya nyama? Nazingishanga hapa wakati nazitaka. Zilikuja, nilikuwa nimemaliza ama zilikuwa huko juu? Ah, ilikuwa. Sasa siko na mtu wa kuniletea. Ah. Magi, Magi. Now we are the
Yani good. Usha order hizo vitu. Tumia hii kupanguza hiyo kimya kwa hiyo
paste kwa pizza na beef stew yetu. And then we are going to use, for pizza, we are going to use this cheese. Sometimes I'm up to me from the man. You go, honey.